Hivyo umekaa hapo mimi nje inauma fumo. Umekaa kabisa kwa amani, si ndio? Hebu kaniletee kwanza maji ya kunywa. Wewe umetoka kula sasa hivi mwanamke jamani? Kaniletee maji ya kunywa basi. Harakisha. Oya. Ah, maji ya baridi huko. Leta maji yoyote, fanya haraka. Bwana najuta kama hata kuzaa. Ngeje ungekaa kimya kama. Tena fanya haraka. Haya, toka. Jana machungwa. Ah, bwana, mambo ya machungwa, machungwa kazi gani? Machungwa asubuhi, machungwa kazi gani? Sijakutuma maji ya baridi, haraka letea moto. Maji ya baridi sio mfanye haraka kaleta maji ya moto. Wajua mimi nilikuwa na wanachati na mtu kuhusu masuala ya kazi hapo ujue. Ah. Kazi na mimi bora nini? Naomba njoo na maziwa. Bwana, oya, sikia, usisumbuane bwana. Harakisha basi. Eh. Maji yenyewe yako huko. Kwanza nimshikilie hii glasi. Hebu nipe maji huko. Ndio vimaji gani sasa hivi? Kama anaendelea kabisa. Mimi ndo maana najuta kama kukukaa kama maeneo haya. Yaani mtu nikiona nikija hapa kukerana kerana tu ashika. Ah. Yaani mimi ndo nilete maji kwenye. Haya unakera sometime. No, kwanza mbele nimeshaita maana ya juice acha. Nimeona. Yaani mimi natoka jasho. Mimi natoka jasho namna hii. Wewe una hata jasho eh. Toka jasho. Bas. Naomba basi nikuache peke yako. Toka ba. Sasa langu nini jamani? Mbona nimeoga? Wansimamia hebu kati. Kaa. Basi nimeoga kuna juice. Kikombe cha kuweka maji, kitu cha kuweka juice. Kachukue kile pale mume. Kaleti kikombe. Usinishike mimi. Kwa nuka kwanza nyewe fukuto gani? Jamani. Haya. Wanishike asa usikatama kuna harufu hapa. Jamani nini? Basi samani. Kwanza nina nani toka. Sitaki nenda nani? Jamani. Maji huo meusi, midera meusi, yani kama limefiwa siku na msima, ndomana lashika matama kuchwa. Mwani nyumba na minanuka. Halo. Halo, vipi? Sapi, ndugu yangu. Ebana, mwona mpaka saizi kazini kimya, ujafika? Ndugu yangu tuongee tu kweli. Yaani mpaka kusema kweli naona hali imenibadilika hafla nasikia kichefuchefu, sina si homa hii, sina wana. Kaka, nikwambie kitu. Wewe ushabeba wewe mzee unamsaidia shemu wewe. Kakuruka miguu, hajakuruka miguu kweli wewe? Eh? Hajakuruka miguu? Eh? Yaani wewe kama kakuruka miguu, yaani wewe ndio ujue mambo yake yote, uchungu, kichefuchefu na bado hapo ndugu yangu. Hapo kasha kuingiza chocha kike baba, yaani ukisikia chocha kike ndio hicho. Zaki! E bana baadaye bwana mimi naenda na kazi. Bana wewe unaenda. Zaki! Amen mwanangu. Njoo. Nenda mwanangu. Kaa chini, sitaki kuongeshwa na wewe na niliu. Kwao mama mimi kuruka miguu yako kusudi hapa ili mradi yani ili mradi ni unipe mali mambo yako. Ah, toka kwanza unanuka. Toka. Kizuri kula na mwezio. Nyoko. Ulijua tamu eh? Karibu. Kwa wao mwamsema nani mambo yako? Mwamsema nani? Alafu. Mwangu. Kenda wapi tena Mungu wangu? Mwangu. Ala. Jamani. Umetoka wapi tena saizi? Achana na mimi. Kaka unanukanuka. Natoka zangu kusikiliza harufu ya choo kule cha sokoni kinanukia vizuri. Wewe unanukanuka mafukutu.
Kwa hiyo choki nanukia vizuri afu mimi nanuka mafukuto fukuto, ndio? Acha kufananisha vitu vya umuhimu na harufu lako. Harufu lako si linanuka nuka na ng'ombe ng'ombe ya watu. Toka kwanza endeza kwa nani. Kwa hiyo choki nanukia mimi nanuka. Nashukuru. Kwanza yenyewe kutembea hata uwezi unatembea zi. Ewe njiwa. Ewe njiwa. Machungwa mazuri. Matatu adira. Peleka. Peleka salamu. Kwa yule, kwa yule. Mlangu. Vitu unatengeneza rosti tumboni. Haya ukunjo mkunjo fata nini? Ya kuhusu wewe, mimi na wewe tunahusiana kwa mambo ya kukaa pamoja sasa hizi. Ndani joto. Wanuka fukutu basi sitaki kukaa na wewe babu mwanamke. Hebu kwenda. Hebu tulia. Mambo ya mimi sitaki. Vipi niache mwenyewe nile mwenyewe. Mwenyewe nimejitengea mwenyewe peke yangu. Machungwa, malimao, mandimu. Haikuhusu. Unakausha damu eti. Haikuhusu kabisa. Tena tusiingiliane kwenye shughuli zetu. Mekaa chobo chobo tu zinauwe, sitaki! Basi mshika ili, mshika kipande cha chungwa haya. Ah, misi kutaka chungwa wala. Basi ondoka. Kwanza na nitema maji ya kunywa, na shina ya maji ya kunywa. Njia. Kazi. Peleka salamu. Kwa yule. Na hizi nyanya yule na, anakupaza nyanya ndogo ndogo. Sime kwa jikuwa aje. Sitaki maji ya moto, ha! Sitaki maji ya moto. Sitaki maji ya moto. Na machungwa yangu yaoni au mpaka yakanyikanyake. Unatembea tembea si unatembea tembea aje. Eh njiwa. Wao kaletea maji chupa limejaa na mlo ni kwamba mimi punda punda nani ule sijui. Kombe na kuweka kwenye kombe. Eh shakuzoea mimi. Sasa. Usije sitaki. Ah, sijajaza. Ah, sitaki maji yapunguze. Ah, basi sikia, naomba uchukue hicho kitu gani? Hicho. Sasa. Mambo ya kama ndio nipande chukua moja mkatie. Shika ile huko baba. Hilo limeoza sitaki. Hilo sitaki. Sasa mbanisha nani? Sio mbanisha nani jeuri zako hapa? Eh? Kwa nini nimekuita hapa mimi? Nimekuita? Ah, maji ni yako. Sasa maji umeletea mimi hapa. Kisha sawa basi. Hebu ondoka kwanza wanichefua maana ondoka. Wanuka kwanza ondoka. Sitaki mwani, na ondoka, ondoka, sitaki. Haya, bae. Nisikuwani mwani, ondoka. Nataka tu mnalangu. Yesu tunajisi kama vile mbunge. Wananchi. Nitawaletea bomba la maziwa. Wabunge mwana. Karibu. Babu, unenda ndani, toka. Karibu, ufungua. Wapa mdogo vipi? Sasa we, nae ukavaa hiyo nguo nyekundu na nyeusi ndio nini sasa? Mganga au? We nini wewe upia simu uje kazini au uje? Kaa huko mimi. Na umekaa hapo nyumbani wako pembe mwenye mimba. Unajiachia kifua chenye, una kama terminator. Vipi bwana? Shemeji. Ah, wewe ni bibi? Mimi ni Yanga. Ah, wewe ni Yanga? Mimi. Wewe ndio kwani kuzi wetu. Ananuka huyu. Kwani mpaka pite hapa? Wewe unafanyaje wewe? Ah. Naona namchukia na ina kichefu. Chefu akipita yeye naenda jinsi sinajisi. Bibi. Au naoma. Anaoma wapi shemeji mzoee tu huyu utamzoea tu kadi siku zinavyozidi kwenda basi. Si mwenyewe yule na nimefika bana shaka anza kunifokea. Ya kazi shemeji. Safi bana. Kumbo. Naona nimetulia. Please. Nataka nijue tumekuta nini? Ah, kwanza bwana kama unanuka furufukuto. Mimi tena. Wewe mwanamke. Hebu lete kikombe. Kikombe tena. Lete kikombe. Lete iko iko. Ah, shika. Ah, nani? Mmesema nataka kikombe tu. Kwa bwana. Kwa bwana. Sonyo ni chapa kuzima. Kiki kina nini kitu bwana mdogo hiki?
Sasa ndugu yangu mbona kama tupige sana? Tupige. Pole shemeji, eh? Maana na mimi nimeunganishwa kwenye mikofi hata iniuzu. Jamaa huyu kala bangi nini? Watu wasilelewe. Kwa ndugu yangu wewe umetupiga wewe. Alafu naumia wewe. Asiye ndugu yangu hapo saa kali. Shemu. Hebu angalia ndugu yetu bwana. Kimkuta nini? Sawa sawa. Hata kitungua cha yeye mwenyewe. Tumbo langu. Tumbo tena. Tumbo langu jamani. Nini shemu? Shemu. Tumbo chini asiye. Langu. Nani? Vipi bwana ndugu? Tumbo. Tumbo. Toka bwana nana. Shemu. Kwa vile ufanya bububu, mapacha. Nani? Mapacha. Mapacha, kwa vile ufanya bububububu. Mapacha. Mapacha ukani bwana mdogo. Mapacha chani. Kwa hivyo sasa? Shem. Uchungu. Nani? Uchungu. Sasa tumpeleke nani hospitali? Nitufanyaje? No. Sifanyi tena mimi naona sifanyi tena mke wangu umenikomoa.